Mrs. Jenna Koth is a widow and a mother of six. Each of her children is born to a different father as a result of the culture of inheritance among the Luo. She works in Makalda Mines in Nyatike constituency, Migori County. She's one of the 500 small miners in the region who have known no other means of survival than the mining of gold and copper. She says she has been brought up in the mines and the thought of government closing the place makes her dread. Wasi sirikali musifunge hapa kitu msimu. Wacha tu sisi tuendelee kukula hapa. Mimi niko na jateri. Bwana yangu alikufa kama nimeoa mimi. Nikalala tu miezi mbili peke yake. Bwana yangu akakufa. Sasa nimesaa watoto sita. Na hao watoto sita, kila mtoto kuna baba yake. Kila mtoto iko na baba yake. Sita na njateri. Apereka, mimi napereka na yeye nasindikiza. Ananisindikiza. Hawa jamani. Na watoto pia wanaenda shule. Watoto wanaenda shule. Mmoja iko form 1, mwingine iko 7, mwingine iko 5. Sasa jamani, nitafanya namna gani? Tafadhali serikali, mniwachie tu hapa Nyatike. Tukule na amani. Naomba tu hivyo. Wanaume wachimbe. Kwa sababu hapo ndio tunapata pesa. Wamama wakinunua mchanga ndio wanaziara hapa kwenye karaza na wanapata pesa ambaye watoto wanazomeza. Kwa sababu watoto lazima waende shule. Na mamama siku hizi mamama ndio wamebaki. Wakichukua hapa, wengine wataiba na watapigwa risasi na kuaga dunia. Last week, Mining and Petroleum Principal Secretary John Omenge ordered the mine to be closed when he made an impromptu visit to the site. For Nation Digital, I am Deacon Singicho.